tu, wale wazee wa Uasin Gishu pia waende kwa jamii ya Uasin Gishu, wazungumze na wazee na vijana, kuambia ya kwamba hiyo vita hatutaki tena, na tunataka wao wenyewe wakiwa jamii hizo mbili wakubali amani itoke kwao wenyewe, ndio serikali iwe tu inakuja kusahihisha, lakini wao wenyewe wawe wamekubali ya kwamba hiyo vita haitarudi tena. Tumekubaliana na hawa wazee ya kwamba tutasaidiana na tutashirikiana pamoja na serikali kuu kumaliza hiyo mazozano, kumaliza hiyo vita.